Kikundi chetu kilikuwa cha wavuvi wanawake. Tulikuwa tukivuka tu bila kujua habari ya usajili wala kitu chochote. Baadaye tukapata elimu ya kuwa tujiunge na vyama vya ushirika, tuunde kikundi ili tupate mahitaji zaidi kutoka serikalini. Changamoto tulizokuwa zikitukabili kwanza ni usafiri wa kwenda kuvua huko bahari kuu. Gharama iliyokuwa tukitumia kwenda baharini ilikuwa kichwa shilingi 1000 na sisi tuko 20, kwa hivyo ilikuwa 20,000 kwenda na kurudi. Kupitia mkopo tumepata urahisi kidogo ya kukodi pia, kwanza kwa kiasi fulani hatukodi tena ile pesa, tunakwenda kwa boti letu na tunaingiza katika kikundi katika lile boti. Waona, kwa sababu tunaingia na tunalipa, baadaye yale malipo yanaingia kwenye kipato chetu. Kipato chetu kimenyanyuka kwa sababu boti limetupunguzia changamoto. Vile vile tukazungua miradi mengine, lakini sasa hivi boti linavua samaki, tunapata pesa nyingi zaidi. Kwa hivyo tunazigawa mafungu matatu. Tunapeleka mikopo na fungu la tatu tunaleka tuzidi kufungua miradi zaidi ya kutuwezesha kupata kipato zaidi. Kwa hivyo elimu zaidi ndio ilo tuzidishia hichi kipato chetu. EAB came again and offered the bonds because we are just starting our new strategy, preparing the new strategy which started 2022 to 2027. So our strategy, our focus was more focusing on the specific sectors of the economy, mostly SME, women and youth, to improve financial inclusion. But another way also to focus on sustainability matters and also support the blue economy, and so signed the facility, 120 million euro facilities to support these key sectors of the economy, which is aligned with EAB priority sector. EAB's financing for towards Africa has been very important in recent years. Last year, for example, we invested 3.2 billion euros, of which 40% went to the private sector. We can do this direct with corporate loans, but more often we do this through intermediated loans. And for example, here in Tanzania last year, we signed 3 loans for a total of 270 million euros. And these loans have had quite a successful uptake to date. We have already supported more than 10,000 companies, of which more than 3,000 are women-led businesses and almost 1,000 are blue economy corporations in Zanzibar.